Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni katika chaneli yangu ya Rox Recipes. Leo ni muandalia pishi la donuts. Kama ni mgeni katika channel, please subscribe. Mahitaji yetu ya leo ni unga ngano gramu 257, maziwa ya maji yawe uvuguvugu nusu kikombe, amira ya chenga nusu kijiko cha chakula, sukari vijiko vitatu vya chakula pamoja na chumvi nusu kijiko cha chai, na siagi iliyoyeyushwa vijiko viwili vya chakula. Hatua kwanza, kwenye bakuli lako kubwa weka maziwa, siagi iliyoyeyushwa, chumvi na sukari. Amira pamoja na yai nilishindwa kulionyesha hapo mwanzoni. Koroga mchanganyiko wako, uhakikishe vitu vyote vimechanganyika vizuri. Kisha anza kuweka unga huku ukiendelea kukoroga. Changanya mchanganyiko na utengeneze donge ambalo litakuwa laini na litakuwa linanata. Ni kawaida, unaweza kutumia mafuta kulishika wakati wa kukanda. Kanda unga wako na hakikisha unakuwa laini na wenye kunata kidogo. Hakikisha unga umelainika vizuri kama unavyoona. Weka kwenye bakuli, lipakae mafuta na ufunike unga wako kwa muda wa lisaa na zaidi liumuke. Likishaumuka, weka sehemu ya kukandia, utanyunyizia unga kidogo ili lisinate chini. Kisha utasukuma donge lako kwa unene wa kiasi cha inchi nusu. Kisha utatumia donut cutter kukata au glass kama unavyoona, pamoja na nozo kwa kutengenezea tuto katikati. Hivi ndivyo utakavyoonekana. Ukishamaliza kukata donuts zako, zifunike kwa mara ya pili na uache ziumuke tena. Zikishaumuka, choma donasi zako kwenye mafuta ambayo si ya moto sana wala si ya baridi sana. Na hakikisha hauziweki nyingi kwenye pan ili zipeane nafasi ya kuiva vizuri. Zikishapata rangi upande wa chini na zikishavimba, zigeuze ili ziweze kuiva pande zote mbili. Zichome zipate rangi kama ya gold. Zikiwa tayari, utazitoa kwenye mafuta. Ukipenda unaweza ukaziweka sukari juu au icing sugar, si lazima, ila zinapendeza zaidi. Inakuwa kama hivi. Kama umependa video hii, tafadhali like, share na marafiki na subscribe kwenye channel. Asanteni na kwaherini.